Mzee Fred Omido, mwanasiasa mkongwe katika nchi hii, wakati huu tuko na serikali mpya, serikali ya UDA, na wakati wa kampeni tulipokuwa tunafanya kampeni tangu mwaka jana mpaka mwaka huu kumaliza, wakati uchaguzi umefanywa, wazee hapo mbeleni tulikuwa tunapata kitu kidogo cha kusaidia wale ambao tumekuwa wakongwe kama mimi, na tulikuwa tunapata shilingi 2000 kila mwezi. Ajabu ni kwamba tangu serikali yetu mpya imeanza kufanya kazi, pesa hizo zimepotea, wazee hawapati. Na hata kama tulikuwa tunapata, walikuwa wanapata wazee watu wale ambao wamefika miaka kuanzia 70, lakini wazee wengi ambao hawajatimia miaka 70 wana shida sana, hasa wale ambao wamevuka miaka 50 wamefika kwenye miaka 60. Maoni yangu ni kwamba miaka ya 70 ingepunguzwa ifike miaka 60, ili wazee wengi ambao wanapata shida wakati huu ndio waweze kupata kitu cha kulipa katika NHIF na mambo mengine ambayo yanatakikana kwa msaada wao. Maana miaka ya 60 ndio wazee wengi sana wako katika kiwango hicho, na wana shida ambazo haziwezi kusemekana. Wengi wana magonjwa hii ya ugonjwa ya wazee, wanajua wengi sana sana, na hawezi kupata matibabu. Wana ugonjwa wa sukari, wana ugonjwa wa pressure, na hawapati matibabu kwa sababu ya shida hii ya pesa iko simama. Hata wale ambao tulikuwa tunapata hii 2000 kila mwezi, ulikuwa unaweza kununua dawa ngaa za kusukuma siku chache, lakini sasa hiyo hakuna. Wazee sasa wanakufa, maana msaada huo walikuwa wanapata kwa serikali iliyopita ni kama umetolewa bila kusema, hawajatangaza, lakini ni kama umepotea. Maana tangu serikali imeshika usukani hatujapata hiyo pesa. Hilo ni jambo la muhimu ambalo ningependa lifikiriwe kwa wazee. Maoni yangu ni kwamba watu wa biashara, wale cartels ambao wanataka kupata pesa, hawajali kama watu wanakufa au watu wanaugua au watu wanakuwa wazima, mradi wao wamepata pesa, ndio wenye kuhimiza sana hii maneno ya GMO. Na nchi nyingi zilizoendelea ambazo zina maengineer, ambazo zina scientist nyingi, wamepima hii GMO, wameona zina madhara, hawakubali zingie katika nchi yao. Kwa sababu gani? Sisi tuna ukili gani kushinda hawa ambao imetufanya tuone inafaa kuletwa kwetu? Maana tunasikia hii ikiletwa hapa, hata mashamba yetu hiyo nini yake itaingia ndani, vyakula vyetu pia havitaweza kuwa vizuri, itakuwa shida kukuza mahindi yetu na mimea yetu mingine kama wimbe na mtama na vitu vingine. Kwa hivyo hii GMO ni jambo ambalo linataka lichunguzwe kwa makini, na watu raia wapewe nafasi ya kuamua, sio wa watu wawili watatu watano wanakaa ndani ofisi wanataka biashara, wajaze mifuko yao pesa, waseme basi tunaona ije watu. Waziri alisema jambo la kusikitisha kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinaleta vifo. Hata tukiongeza GMO hiyo juu yake si mbaya. Hii ni kitu ambacho kama mimi ningekuwa rais ningemfukuza siku hiyo hiyo, kwa sababu anatisha watu, anaona, anajua ni kitu kinaleta madhara, na anasema wacha kije tu watu wafe, kwa sababu hata bila hii watu bado wanaendelea kufa.